nitahakikisha kuboresha maisha yako. Yaani nahitaji uwe na furaha muda wote. Sawa kipenzi changu? Sawa baby, nimekuelewa. Yaani mke wangu ni mzuri sana. Kweli baby? Yeah. Yaani muda mwingi napokuangalia na misi tu utundu yako. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Yaani wewe ndio tumaini yangu kwa sasa. Vipi tena? Poa. Mbona kanaangalia vile? Safi tu. Yaani hakuna tatizo lolote. Sasa unajua mimi hapa mjini ni mtu tajiri sana maarufu. Yaani kwa hiyo kila mtu anaponiona mazingira fulani ananishangaa. Kuhusu hilo sijali sana. Nisikupe shaka, sawa? Ondoa shaka penzi. Kweli baby. Yeah. Yana utamu. Yangu. Mbona mapema sana unakuwa na hasira kiasi hicho? Tatizo? Ishi hapo hapo. Una tatizo gani wewe? Nini shida? Yaani umule uingii. Umule wewe uingii. Utaniambia yule nani? Yaani unakuja hapa mpenzi wangu wakati nimekufuma huko tuchiloni na mwanamke mwingine. Yaani nimekufumania kabisa jana yangu ile nakwambia kinene. Lina chogo. Au hujui kama sasa baada ya mjini flat screen, au hujui hilo? Nuru mke wangu, tafadhali shusha moyo wako. Yule mtu ni mwanafunzi mwenzangu tu nimesoma naye. Kwa hiyo tumekutana naye mazingira kama yale. Tukao tunasalimiana. Sasa nini wewe? Wewe unasemaje wewe? Nyumba ni mgeni. Sikutani na maanisha. Mwanafunzi mwenzia yule mmesoma wote pamoja Kwa hapa ndo darasani. Pale ndo darasani? Pale mlikuwa mnasoma somo gani? Nisikilize. Tafadhali shusha moyo wako. Niruhusu niingie ndani tuzungumze tuyamalize. Nimekwambiaje? Nina mpenzi, ninampenda, sijui imekuaje. Yaani nikikaa muda wote mimi nakuwaza wewe tu. Akili zangu mimi najua wewe ndo mpenzi wangu peke yangu. Kumbe wewe malaya Si nakuza kumbe wewe mshenzi, nilikuwa sikujui. Ndali, naomba unisikilize japo kidogo nijieleze. Nisikilize. Wewe. Hapa hamna kamoni, hamna nini hapa. Masuala ya kiendeleza uko mistaki hapa. Nataka uniambie vizuri yule nani? Yule nimesoma naye, sio mpenzi wangu. Lakini sasa ungekuwa jaribu kushusha hasira tuzungumze tuyamalize. Utakuwa kuwa na hasira. Wewe sio pipi hata kusema nitaanza kumumunya hiyo pipi, nisikilize utamu wa pipi nianze kukusikiliza maneno yako unaniambia. Wewe. Tena utulie. Yaani unajua wewe nimesoma naye kwa pale ndo darasa lile. Yaani pale chochote ndo darasa ni kweli. Unakumbuka nini pale? Unakumbuka nini? Hesabu, Kiswahili, unakumbuka nini pale? Kipenzi, tafadhali shusha moyo wako tuyazungumze tuyamalize. Yaani usinihusishe na kitu chochote kibaya. Nakupenda sana. Ukunjue moyo wako tuyamalize. Yaani hapa hamna cha kuyamaliza. Hapa nakwambia uingii, uondoke tu hapa. Mimi sikutaki hata kukuona. Wewe. Yaani ondoka. Mwako nifanyie hivyo. Unaamua kunifanyia hivyo, si ndio? Nashukuru. Mimi nitaondoka. Wewe unataka kweli? Unaondoka kweli? Mimi nimekutania tu bwana, najua kama wewe umesoma naye. Tuondoke ndani kwa malizani. Lengo la dhumuni la kuja hapa
Unajua si binadamu, na kila binadamu ameumbwa na hisia. Tokea siku ya kwanza nilipokuona, niliona kabisa kuna mabadiliko ambayo yalitokea. Sikupenda nifanye siri au niumize moyo wangu, maana nikakuita lengo nilikusaidia. Nilichokuja hapa kwamba mimi nikia kupenda, nahitaji kuwa mpenzi wako. Yaani umesikia kunipenda mimi? Ndio. Kama itakuwa labda mambo nisamehe, maana ni hisia tu nimekuta nimefanya. Amna, wewe hujakosea. Kwa hiyo nilikuwa naomba jibu kwako ili mradi mimi moyo wangu. Sawa, mimi nakubali. Kweli? Nakubali. Najua atasiamini, maana niliona itakuwa ngumu sana, lakini sivyo ilivyokuwa. Basi mimi naona siwe mwongeaji sana na nisikucheleweshe. Najua sasa ni muda wa kazi, kwa hiyo napanga siku nyingine tukutane tuongea zaidi. Asante. Najutia hata kile nilichokufanya. Naona hadi aibu kupanda sana. Ila sina budi kunipambania nisamehe. Ondoa shaka kabisa. Mimi nilikusamehe muda mrefu sana tangu siku ya tukio. Hivyo basi, tuwe makini sana na wanaume zetu kwa sababu wanaume huwa hawana akili sana. Nimekuja nyumbani kwako kukuulizia, ila yeye alifanya maamuzi mengine tofauti kabisa. Nashukuru Mungu nilihangaika na nikatoka salama. Ila hata ningekuwa mimi nimeliona tukio kama lile, ningepanic na ningefikiria vibaya. Kwa hiyo mimi sina shaka naye kabisa. Kweli? Mimi mwenyewe nimeligundua hilo. Kwa sababu kuna siku nishawahi kumwona na msichana chochoroni tu. Kwa hiyo sasa yani kwa kweli naomba tunisamehe. Sawa, haina shida. Mimi sina baya na wewe. Kweli? Umenisamehe? Ndugu yangu wa damu, nilidhani masiara, walianzaga kuitana shemu, yakazidi masiara. Utani kama utani, mwisho siku ni hasara. Sikudhani kama yangekuwa yananiumiza, yananiumiza. Habari ya saizi mzee? Nzuri tu, nyumbani. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu sana. Sijui wewe. Mimi niko vizuri. Basi mzee wangu, kama tulivyoongea, nimeitika wito. Sawa, wito wako nimeshaufanyia kazi. Sasa nimekuita hapa ili uje uonane na yule binti, kiwezekana mkae muongee, kiwezekana mkikubaliana, basi mimi sina taabu na mambo hayo. Kwa hiyo ngoja nikuitie basi. Uje mzungumze. Basi ile kwa tatizo. Pelembe. Pelembe mama. Njoo mara moja. Njoo upete bwana. Pelembe mwanangu. Ndio baba. Nakumbuka siku mbili zilizopita kuna taarifa nilikupa kuhusu habari ya mchumba. Mchumba mwenyewe ndio huyo. Kwa hiyo nachoomba mkae
muongee, ikiwezekana mkubaliane. Si unanielewa? Bwana mkubwa, karibu ongea na mwenzio. Nashukuru sana mzangu. Mimi natoka kidogo. Haya sana. Habari yako mpeleka? Salama. Nadhani utakuwa unanifahamu ama lao, nazo sinifahamu pia. Mimi naitwa Athumani Mchomechome. Nilikutana na mzee wako, tuliongea mengi sana. Kiukweli Mpelembe, umekuwa binti ambayo umenivutia kiukaribu sana, na sio ukaribu tu, umenivutia kiasi kwamba nahitaji kuwa na mahusiano ya kindoa kati yangu mimi na wewe. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kiukweli mimi siwezi kuolewa na wewe. Na sio kwamba sio mwanaume labda akuvutia au na kasoro. Hapana. Mimi tu moyo wangu hujakupenda wewe. Changamoto labda ni nini? Unaweza kuniambia kuna shida gani? Sababu kama ni mvuto nao Mpelembe. Kama ni hela ninazo. Kama kukujali nitakujali unavyotaka wewe. Nipe nafasi hiyo. Nadhani hautojutia kuwa na mimi. Changamoto ni nini? Ni kweli kakaangu, lakini mimi kuna mwanaume ambaye nampenda mno. Nisingekuwa tayari kumsaliti kwa sababu yako. Naamini hata kama nitakubaliana na wewe ukanioa, sitakuwa na mapenzi ya dhati na wewe. Tafadhali, naomba unielewe. Najua nauma, lakini jaribu kufikiri mara mbili. Naomba unisaidie kuniombea kwa babangu. Najua babangu hatanielewa. Tafadhali. Machozi yako yananiumiza sana. Jinsi unavyolia, jinsi unavyoumia, hata mimi naumia hivyo. Napata wakati mgumu sana Mpelembe. Je, hata nikikuoa furaha itakuwepo kweli kwenye ndoa yetu? Kiukweli mimi nilikupenda na bado nitaendelea kukupenda, lakini kwa uchungu huo sidhani utakuwa na amani kwenye ndoa yetu. Sina budi kukubali maneno yako, sina budi kukubali matakwa yako, lakini naomba ukumbuke jambo moja tu. Endapo ikitokea nafasi yoyote, sikuombei mabaya kwenye ndoa yako, kumbuka Bwana Athumani Mchomechome anakupenda. Nipo tayari yananiumiza. Sawa kakaangu, mimi naomba tu nikushukuru kwa kuwa umenikubalia. Ila naomba babangu asijue chochote. Wewe sitisha tu kwa mawazo yako. Sawa, naweza kusindikiza? Usijali kuhusu hilo, baki na hili la mwisho. Endapo ikitokea nafasi yoyote ya kutafuta mwingine, Athumani Mchomechome yupo kwa ajili yako. Kwa hili vile na mwana kulitafuta sa umelipata kwako sawa. Minalia we kwako naona sawa. Kweli sikio la kufa abadan nisiki.
Karibu sana. Karibu nyumbani. Asante sana mdogo. Si hapa wazima tu. Vipi kwa kijijini, wanaendeleaje? Huko wazima. Hawajambo wote hapa. Shemeji. Shemeji yako hayupo, amesafiri na siku ya 3. Hajarudi, ila atarudi tu, sijali tutamuona. Vipi shemeji yangu mimi? Shemeji yako? Kuhusiana na shemeji yako bwana. Niambie mume wangu, safari? Yaani kama tulivyomaliza kuzungumza ndani, wacha nikapambane mke wangu. Nitafanya kila liwezekanalo, nitakukumbuka, nitakuwa makini sana nitakapofika mjini, na pesa hizi nitahakikisha nazitunza vizuri. Sawa mume wangu, kama unavyojua pesa hizo ndio zile ambazo nimeuzauza viwanja vyangu vya urithi kule vya nini na nini. Kwa hapo kinachotakiwa kwenda kuwa makini huko ulipo, na pia sikudanganya huko unapokwenda. Unikumbuke mimi na pamoja na familia hapa nyumbani, sawa? Usijali. Fungua biashara yako ili tuendelee na familia yetu na maisha, sawa? Usijali mke wangu, nitakuwa makini sana. Nakupenda sana mke wangu. Napenda kuja. Kila la heri. Sawa, Mungu akutangulie. Asante. Mdogo. Kupitia wakati mgumu sana. Nimeulizwa sana. Gunda.